Naitwa Sofia. Sofia Wanjajiro. Mezaliwa Embu County, Runyenges. Na mimi ni second born kwa watoto 7. Niko naishi tu maisha ya kawaida ya yenye tunasemanga kuhasu, unafanya kibarua. Niko najifanyia kazi zote na jitegemea na yani hata kufulia watu nguo niko nafanya hizo vibarua. Kazi aina yote tu najifanyia kazi za nyumbani. Nashughulikia mtoto wangu na kila kitu kwa nyumba. Ah, 22 December 2019. Nilikuwa kazini na nikarudi kwa nyumba. Nikafanya tu mambo za kawaida kupika chakula, nikapika tukakula na tukalala. Sasa the following day ilikuwa 23rd. Nikaamka kukaa chini nikashika simu nione ni saa ngapi, nikashika simu na hii mkono, simu ikaanguka. Sasa saa hiyo mkono iko hivi straight, vidole ziko hivi. Hezi ka hold anything. Nikatoka kwa nyumba, nikatembea hadi kwa rafiki yangu mwingine na kuanga na saluni hapo around. Nikaenda nikakaa hapo nikamwambia mkono yangu imekuwa mbaya sijui ni nini. Tukakaa hapo tu tunaongea ndi si kwenda kwenye nilikuwa naenda. Tukapika story ndi ikafika 5. Sasa venye aliniambia tutoka tufunge kwa kujaribu kujiondoa kwa kiti nikashindwa kusimama kabisa. Sasa huyo ndiye akapigia mzee wangu simu akakuja ndio wakaorganize venye watanipeleka hospitali. Wakati huo mguu imekatana siwezi hata nikasimama kwa kiti. Venye nimekaa tu nimekaa. Sikuwa na maumivu yoyote nilikuwa tu sawa kama kawaida. Sasa venye walinipeleka mama Ruse kukakuwa kuna MRI na hizo scans ikabidi niende Kenyatta. Kenyatta wakanipiga hizo scans wakasema ni krotiko kwa kichwa. Zilikuwa clots mbili. Sasa kutoka hapo daktari akasema niende nianze physiotherapy. Nikakuwa discharged nikaenda kwa nyumba. After 1 week hapo ndio nilianza kwenda, ilikuwa after kitu 2 weeks ndio nikaanza kwenda mamarusi for therapy. Nikaenda mamarusi for 5 months. Alafu sasa pesa ikakuja ikaisha. Ikakuwa sasa tuwezi continue na therapy tena. Ikakuwa sani kukaa kwa nyumba. Hata kurudi kliniki ikakuwa ni shida. Venye nilipata hii ugonjwa nimekuwa nikistruggle na everything. Kama unavyojua kama mama na uwezi jifanyia anything. Una depend na mtu mwingine. Nyumba yako inakaa vibaya. Uwezi ukaata kufagia, ukainama ufagie. Uwezi ukaosha hata kikombe. Nimekuwa tu nikistruggle na hata kare kazi kadogo sana kwa kujikata kucha uwezi jifanyia. Lazima mtu akusaidie. So lazima ningekalishwa na mtu ndio anipikie. Sasa upikiwe uwekewe hapo dawa upewe. Hiyo wakati nilikuwa natumia dawa nyingi sana like dawa 12 tablet. Yani unawekewa dawa kwa kamari kwa sosa. Mtu akuwekee hizo dawa kupatie maji sasa ndio uanze kumeza. So safari imekuwa ngumu. Ni maisha yangu ilibadilika kabisa na siku moja. Kwa sasa natumia dawa mbili tu, sina hizo mingi. Venye nilirudi kliniki ya kwanza nilichenjwa nikaandikiwa mbili. Sikupewa dawa nyingi kama kitambo. Kitambo sikuwa najua anything about stroke. Lakini sasa imenifanya nielewe hata stroke ni nini. Mtoto wangu aliaffectiwa sana. Niko na mtoto wa 9 years, msichana. Sasa anashinda alichanganga venye mamake mama mwenye alikuwa anampeleka shule. Anamfanyia everything. Yeye sasa ndiye amekuwa wa kufanyia mama. Ningependa sana nipone, nirudi kujifanyia ile kazi ya kawaida yenye nilikuwa najifanyia kama kutembea, kujipeleka kwa babu mimi mwenyewe. Yaani kufanya mambo zangu hata za nyumba. Saa nyingine ukigonjeka ugonjwa kubwa kama hii yenye unategemea mtu, unasikianga kama umekuwa mzigo kwa watu. Ndio unaona wale hata watu wenye walikuwa close sana na wewe hawataki kuassociatewa na wewe tena. Hata hapo hata mtu una suffer rejection juu. Unakaanga unashindwa hii. Ugonjwa ndio umefanya wasinisalimie ama wasinijulie hali. Kuna wakati mmoja nilienda kwa bafu kuoga, kujipanguza two face. Nikaenda nikaslide.
nikashindwa kuanguka, nikashindwa kusimama, nikasimama tena nikagonga chini tena. Hapo ndio na hauwezi ita mtu kwa, uko kwa nyumba peke yako. Wangana shukuru Mungu ako na sababu ya, ya mimi kukua hai. Juu kuna watu wanapatanga stroke, wanakufa on the spot. Lakini mimi ameniweka hizo masiku zote. Na sijagojeka ati ugonjwa ingine ni stroke tu peke yake. Mugundi yamebadilika. Singeweza kukanyanga chini kama sina mtu wa kunishikilia. Siku hizi naweza amuka hivi kwa kiti, nichukue crutch yangu na nitembee hata kama siwezi tembea sana. Mkono ndio tu iko bado haina mabadiliko yoyote. Nilitaka kukuja ndio safari yangu inaweza kuwa ina encourage mtu mwingine mgonjwa hapo nje. Anaweza kuwa alikojeka last month ama last week, asikie kuna mtu atakuwa anaweza kukaa chini ama kutembea. Lakini after kufanywa therapy kidogo unaweza simama ama tu ni encourage. Nimwambie jumi niko hata yeye anaweza survive na atatembea hata yeye. Kutia tu mtu moyo.